Yes, hii ni Vinai TV. Leo tunarudia tena jinsi ya kujitoa kwenye call forwarding. Cha kwanza itatakiwa uangalie kama umewekewa call forwarding au hujawekewa. Utaminya leli 21 leli. Kisha utapiga kwenye line zote mbili kama ni line mbili kwenye simu yako. Leli 21 leli. Utapiga. Naanza na line ya kwanza, nitapiga. Then itanionyesha kama nimewekewa call forwarding au sijawekewa. Na kama nimewekewa, ni nani kaniwekea? Cha pili napiga tena kwenye line namba 2. Mara ya kwanza nimepiga kwenye line namba 1. Naminya leli 21 leli. Napiga line namba 2. Na wewe utatakiwa utest line zote mbili ili ujue kama umewekewa au hujawekewa. Yes. Hii sijawekewa, kwa hiyo inaonyesha hivi. Service has been disabled. Kinachofuata ni kujitoa sasa kama umewekewa au ulijiwekea mwenyewe kwa bahati mbaya kwa apology za baadhi ya watu. Unaweza kuminya leli 21 leli. Then unapiga kwenye line zote mbili. Line ya kwanza tutaanza na button hiyo hapo chini imeandika subscribe. Ni button pekee ambayo itakusaidia wewe kuendelea kupata video zetu. Kwa tunadili na mambo kama haya na mengine yanayohusiana na internet na vifaa vitu vya mkono. Na imani ukisubscribe video tunazotoa mbele utazipenda tu, kwa sababu kama umetazama hii wewe ni mdau wetu wa video zingine ambazo tutatoa hata kesho. Leli 21 leli kwenye line nyingine nitapiga, then utakuwa umejitoa kwenye call forwarding. Mimi naitwa Adobe Panther na hii ni Vinai TV. Asante.